mazuri ya mjambo. Unaona nilichokishika leo eh? Hili ni boxi lina mambo hilo. Wewe acha tu. Fuatilia kipindi cha leo uone mambo mengi yanayotokana na hili boxi. Mzee Kigo? Naomba nikuulize. Mimi nataka kujitegemea na niwe na mafanikio katika maisha yangu. Nifanyeje? Unataka kujitegemea? Kivipi yani? Niwe na mali pangu, nikiamua kupumzika, sitaki kukutana na yeyote. Toto Tembo, unafikiri kweli inawezekana? Itawezekana tu mzee Kigo. Haya. Kuwa mbunifu wa mambo mbalimbali katika biashara au kilimo. Naweza kufanya biashara gani? Ndio maana nimekuambia uwe mbunifu. Wewe fikiria mwenyewe mtoto anaweza kufanya biashara gani? Kweli? Nipo serious mzee Kigo, usicheke. Toto Tembo anachekesha sana. Ngoja nikapumzika kidogo kwenye mti. Kuna nini? Pesa au panya? Nafikiri kuna pilau mu. Halafu kapandisha nani kikiboksi? Yala! Toto Tembo. Pole sana. Vipi umeumia? Nimeumia kidogo. Ila nimeshtuka. Nilifikiri radi. Halafu imekuwaje? Hiki kiboksi kimetoka juu ya mti. Du, sijui ameniona. Ngoja nishukie upande huu wasinigundue. Toto Tembo, vipi? Nimetoka mbali sana yani. Nimechoka. Mwenzio kadondokewa na kiboksi bwana, ameumia. Lakini huwezi kujua. Labda kuna mali humo. Hebu fungua tuone. Kumia nimeumia mimi. Wewe una haraka ya kujua mali zangu. Hiki kiboksi hakikuhusu. Kwa taarifa yako mimi ndo nimelidondosha hilo. Wewe umesema umetoka mbali. Sasa ulikuwa juu saa ngapi? Usinitanie. Hiki kiboksi changu. Mimi kimenidondokea na nimeumia. Hiki kiboksi changu. Lete mwana. Lete mwana. Sasa kwa nini mnagombana sasa? Hiki kiboksi changu. Ngine hebu tulia kwanza. Nilifikiri kuna pilau, kumbe shanga tu. Ngoje niende zangu, sijazoea ugomvi mimi. Ngedere bwana, yani kitu cha maana kwako ni pilau tu. Toto Tembo, ngoja mimi nirudi nyumbani. Nimefurahi sana naona mmeacha kugombana nini. Maki kugombana gombana sio vizuri bwana. Sasa wewe endelea tu kuokota shanga zako. Nashukuru kwa kunisaidia bwana kupanda mahindi. Usijali. Haya kwaheri bwana. Nafikiri hizi shanga zitanisaidia kuishi mwenyewe. Unajua nikiziuza nitapata pesa. Lakini sasa nitaziuzaje? Wacha nikafikirie vizuri. Mimi napenda kweli kujitegemea mwenzenu. Jamani, Toto Tembo. Yaani lazima nikutane na wewe. Sijui kwa nini. Umebeba nini? Kibena. Sijui nisemeje. Sema tu. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Nilikuwa nakutafuta. Haya, niambie kwanza umebeba nini? Mbona una haraka Kibena? Lazima niwe na haraka. Ni hadithi ndefu kidogo. Kwa kifupi nimebeba shanga. Sasa unazipeleka wapi? Najua basi. Hebu nishauri naweza kuzifanyia nini? Toto Tembo unachekesha. Unabeba kitu bila kujua utafanyia nini. Hiyo ni biashara Toto Tembo. Unaweza kutengeneza mapambo, bangili, mikufu. Watu wakanunua. Kweli eh? Unataka kuniambia naweza kutajirika? Kumbe je? Jamani, kweli nimekubali ule msemo. Kulala maskini kuamka tajiri. Kweli, lakini ukilala bila kutafuta huwezi kuwa tajiri nakwambia. Ukiamka tu unatakiwa uanze kutafuta. Umesema kweli Kibena. Toto Tembo na wewe. Unajua kikiboksi nimekipata wakati namsaidia mzee Kigo.
Umekipataje sasa? Nimekwambia ni hadithi ndefu. Ndio nataka unisimulie. Hebu niache niimbe kwanza. Nikipata pesa, nitaweka akiba. Nitaburudika, kila mahali nitafika. Nitaburudika, kila mahali nitafika. Fanya kazi, acha kulala. Fanya kazi, acha kulala. Toto Tembo una sauti nzuri. Jamani, kuna nini leo? Mbona Toto Tembo anaimba kwa furaha sana? He, Kiduchu, umetokea wapi? Wakati nipo nyumbani, nimesikia sauti yako kwa mbali. He, kuna nini humo ndani ya boxi? Wenzio, tunashanga hapa tunataka kutengeneza mikufu na bangili. Tendeni basi tukakae sehemu nzuri tutengeneze. Toto Tembo, unalionaje hilo wazo? Nafikiri ni wazo zuri. Haya, twendeni. Da, hiki ni kitu kwa kweli yani. Ndio maana mimi sikutaka kutengeneza. Unaweza basi. Au unasema Toto Tembo? Mimi na ngoja niende kwa bibi kuchukua mikufu na bangili tuangalizie. Kibena nenda nenda mfano kuleta, tunataka kujifunza. Kibena nenda nenda mfano kuleta, tunataka kujifunza. Toto Tembo, hii hapa chukua. He, jamani, mizuri sana. Hivi, umemwomba bibi yako kweli? Usija kuchukua bila kuomba, itakuwa sio tabia nzuri. Toto Tembo na wewe, mimi siwezi kuchukua kitu bila kuomba. Bibi yangu mwenyewe ananijua. Siharibu kitu. Nikichukua kitu chake nakirudisha salama. Safi sana Kibena. Kumbe una adabu eh? Ulifikiri sina. Hivi, tunaweza kuuza kwa bei gani? Kwa kila kidunguli kimoja? Nadhani tufanye shilingi moja kwa kila kidunguli kimoja, au nyinyi mnaonaje? Sasa, kama ndio hivyo, inabidi tujue. Bangili moja ina vidunguli vingapi ili tujue wanauzaje? Ni rahisi Toto Tembo. Nitahesabu vidunguli kwenye bangili. Kibena, hebu nipe hiyo bangili. Ipi? Hiyo hapo Kibena. Hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Niko wapi vile? Kwa jinsi hiyo, utahesabu siku nzima. Nadhani kuna njia nyingine ya haraka ya kujumlisha vidunguli vya rangi tofauti kuliko hii unayotumia Kiduchu. Mzee Kigo huyo, labda atatusaidia. Toto Tembo, bado umeng'ang'ania shaka zako? Mzee Kigo, tunataka kutengeneza bangili na mikufu. Bila shaka kabisa. Nitawafundisha njia rahisi, jinsi ya kupanga na kuhamisha tarakimu. Afikisha mtapata jumla yake kwa urahisi. Mzee Kigo naye, kila kitu lazima atie hisabati. Bangili ina vidunguli 29 vyekundu. Na tuna vidunguli 9 vya blue. Umeona eh? Angalia, ninavyo viboksi vya makumi. Hivi vitatusaidia kuhesabu vidunguli. Tuweke vidunguli 10 hapa. Na 10 tena hapo. Hiyo ni 20. Haya. Alafu tumebaki na vidunguli 9 vyekundu. Kwa kuwa hizi 9 hazijafika 10, hatuwezi kuweka katika viboksi vya makumi. Unaona eh? Alafu unaona hapa tuna vidunguli 9 vya blue. Kati ya hivi vidunguli vyekundu na blue, tunavyo vya kutosha kujaza kiboksi hiki cha makumi. Sasa tunabeba hiki chenye makumi. Tunakiweka pamoja na haya makumi mengine.
Unaona, tutaona sa jumla tunapata ngapi. Sasa tuna 10, 20, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni 38. Ndiyo nimeanza kuelewa. Nimekumbuka mamoja, makumi, mamia na maelfu. Ndiyo. Lakini ngoja sasa nikuonyeshe njia rahisi kuliko kuhesabu moja moja. Sasa tuiweke katika hesabu hizi za wima. Tunapaswa kuandika nini hapa? Tuna vidunguli vyekundu 29 na vya blue 9. 9 jumlisha 9 ni 18. Sawa. Sasa hapa tuna mamoja manane na makumi moja. Unaona? Sasa tutabeba kama tulivyobeba vidunguli. Sasa tuweke nane upande wa mamoja. Tumebaki na kundi moja la makumi. Tunahitaji kujumlisha na makumi mengine kwenye upande wake. Kwa hiyo tunabeba na tunaiweka hapa. Umeona eh? Moja jumlisha mbili ni 3. Kwa hiyo 29 jumlisha 9 ni 38. Maona ilivyokuwa kazi rahisi eh? Kuliko kuhesabu moja moja, utakesha kiduchu. Hiyo ndio inaitwa kupanga kwenye makundi na kubeba. Tumeelewana eh? Kumbe rahisi hivyo. Kwa maana hiyo nitapata shilingi 38 tu. Siwezi hata kununua chane ya ndizi. Pole Junia Jumba. Biashara. Biashara mahesabu Junia Jumba. Na mkufu wa shingoni je? Nitauza kwa shilingi ngapi? Ngojeni mimi nijumlishe kwa kutumia njia ya kupanga kwenye makundi kama mzee Kigo. Jumlisha. Hiyo inaitwa kupanga kwenye makumi na kubeba. Na vidunguli 36 vya njano na vidunguli 27 vya kijani. Sasa tupange katika makumi na mamoja. Kumi, 20, 30. Na hizi sita, jumla na vidunguli 36 vya njano. Halafu 10, 20, na hizi saba, jumla na vidunguli 27 vya kijani. Tuende sasa. Mamoja peke yake na makumi peke yake. Jamani raha tupu. 6 jumlisha 7 unapata ngapi? 13. Katika 13 tuna mamoja matatu. Yaani nafurahi mwenzenu. Sasa ili 11, tunalibeba kulichanganya na wenzake kwenye upande wake. Sasa, makumi matatu tukijumlisha na makumi mawili, tunapata makumi matano. Tukijumlisha na 11 tulotoka nalo kule, tunapata makumi sita. Mimi nakwambieni ni rahisi. Hapo jibu ni 63. Tupo pamoja jamani. Hii ina bei kubwa kuliko bangili. Je, tukiuza vyote kwa pamoja tutapata shilingi ngapi? Mzee Kigo, nijumlishe na hii. Kabisa. Jumlisha. Ila sasa usitumie vidunguli. Namba zinapokuwa kubwa ni vigumu kuchora kwenye vidunguli vingi, si unajua? Kwanza unapoteza muda na nafasi katika daftari lako. Unaona? Wewe zipange kwa wima kama tulivyofanya hapo juu. Ukikosea nitakusaidia. Mnaviona vibox jamani? Tulivihesabu vidunguli vya bangili. Vilikuwa 38. Kisha tulipata vidunguli vya mkufu 63. Najua mjachoka. Neno kijumlisha na 3 unapata 11.
Katika kumi na moja, kuna mamoja moja na makumi moja. Sae, tunaandika moja kwenye mamoja, kisha tunabeba kumi moja ili tuweke kwenye kundi la makumi. Moja, jumlisha tatu, jumlisha sita, ni kumi. Jumla ni mia moja na moja. We ni kiboko, safi sana. Jamani, ngoja ni waache. Oh, safi sana, shilingi mia moja na moja. Sasa, naona ni vyema tukatengeneza vya shingoni na mikononi. Tuviuze kwa seti, tutakuwa matajiri mara moja. Lakini tunaweza kuviuza kimoja kimoja, au sio jamani? Au tuuze kwa seti? Kibeno na mawazo mazuri. Sasa tuache kufanya mahesabu. Utafute nyuzi tuitengeneze vya kwetu. Unapojumlisha kwa wima sema, sema, mamoja makumi mamia ndiyo. Ni muhimu kujua, ni muhimu kujua. Unapojumlisha kwa wima sema, sema, mamoja makumi mamia ndiyo. Ni muhimu kujua, ni muhimu kujua. Kuna msemo wa Kiingereza unasema no pain, no gain. Niliumia, lakini kumbe kumetokea urembo mzuri namna hii. Du! Kidochu na Kibena, mambo? Poa. Bwana mimi unisalimie ngedere. Samani, nilikuwa sija kuona. Zile shanga ulikula? Ndiyo nini hivyo? Dah, mikufu mizuri namna hii. Mmeitoa wapi? Tumetengeneza wenyewe. Mmetengeneza wenyewe? Kweli nyie maodari. Ah, I say. Dah, mbona ngedere ushangaa hii? Na wewe? Wenzio wakifanya kitu kizuri wasifie. Ah, acha roho hiyo ngedere. Una lolote? Eh, sasa mmewezaje kuhesabu hivyo vinunguli? Mzee Kiga alitufundisha kupanga kwa wima na kujua kujumlisha katika makumi na mamoja. Ni kweli kabisa. Katika kujumlisha kwa wima ni muhimu kupanga mamoja na makumi. Mamoja na nini? Na makumi. Na unaweza ikaendelea, unaweza kupanga mamoja, makumi, mamia na hata maelfu. Unajua Nkoti? Naam. Mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi. Rahisi eh? Ah. Hebu waimbie. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Maelfu. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Sikiliza. Kuwa makini usikariri. Hebu elewa kujumlisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumlisha tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande mbili utaona makumi na mamoja. Mbili unaiona ni makumi na kwambia. Ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja. Wala usishangae moja moja zipo 9. Sasa jumlisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata hapo tepo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini 18 utapata. Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Maelfu. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Mzee Kigo, nina habari nzuri. Habari gani Toto Tembo? Mzee Kigo, nikwambie kitu. Kitu gani Toto Tembo? Kitu nilichojifunza leo. Sio umejifunza kujumlisha kwa wima, kupanga makumi na mamoja? Eh? Ndio. Hapana Mzee Kigo, wasubiri nikwambie. Sasa umejifunza nini Toto Tembo? Kuwa na maisha mazuri na yenye furaha kunahitaji umoja. Eh. Ukishirikiana na wenzako, uh-huh. Mnasaidiana na mnajifunza vitu vingi. Ni kweli Toto Tembo ulivyosema. Upo wakati ambao unabidi ufanye vitu kwa kujitegemea.
na wakati mwingine inabidi ufanye vitu kwa umoja kwa kushirikiana na wenzako. Viumbe tutategemeana Toto Tembo. Ni vizuri kushirikiana, kufundishana mambo mazuri na unajifunza vitu vingi vizuri. Haya. Fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Fuata mpango. Watoto wazuri si nimependeza Jamani, ushirikiano mzuri sana jamani. Leo tumejifunza vitu muhimu. Tulijifunza kujumlisha kwa kubeba. Tukijumlisha mamoja na yanazidi kumi, tunabeba hiyo kumi kupeleka kwenye sehemu ya makumi. Mnajua kwamba tunaweza kubeba hata kwa mamia na maelfu? Tunabeba toka makumi kupeleka mamia. Na toka mamia kupeleka maelfu hivi hivi. Jamani. Isabati. Sabati ni nini? Sabati mikakati. Kila siku na kila wakati. Sabati ni vipimo, refu na upana. Nani anabisha? Kuna naikana. Sabati ni maneno, herufi na matendo. Kuongeza na kutoa, hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha. Toa gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu, unaona aibu. Acha wewe, hesabu zinatibu. Hashtag papara, fanya taratibu. Kifanya kwa haraka, aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali, unahesabu matonge. Unapotembea, unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Ujui kilometa, napocheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi, hebu ufanye sabati. Sabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndio maana tunasema XYZ. Sabati ni namba, za kila siku unatumia. Kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Na kufata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa?